timamu niposa tuende tukaandamane. Na mimi marehemu babangu Livingstone Chonga Kiti aliniambia, mtoto wangu, sikupeleki shule ukuwe mjinga. Kama ni ujinga unaweza kuupata hata hapa nyumbani. Na mimi kwa akili zangu pia mimi siwezi kufuatana na mtu mjinga. Imani yangu kwa mzee Raila Amolo ni kwa sababu yeye ndiye kiongozi peke yake ambaye amedhihirisha ni nini wapwani wanataka. Kila kiongozi ambaye amekuja ni kututumia aingie na afanye yale ambayo anataka. Mengi yamezungumzwa kuhusu maandamano. Mimi nangu nataka kumuuliza Ruto ni moja tu. Kama kweli wewe una hakika ulishinda uchaguzi huu, kwa nini usifungue sava? Fungua sava. Sisi tutakaa nyumbani. Matatizo najua hayaishi. Njaa tuko nayo, ulituahidi, umetudanganya. Saa hii uliiba kura mwaka 2022, umepanga kuiba tena 2027 kupitia kwa IBC. Tumeshayajua. Lakini mimi swali moja tu. Mbona hataki kufungua sava? Na mimi lazima tujue ya kwamba siku zote hakuna kitu kizuri kitakuja rahisi. Mzee amepigania miaka yote. Ni katiba mpya ni yeye. Juzi hata alikuwa ametuletea tuwe na BBI yeye. Hakuna kile ambacho mtu atakifanya kizuri hakitapingwa. Lakini ikiwa ni tuweze kufaulu, ni lazima tuelewe maana ya kila kitu ambacho tunafanya. Na mimi kwa sababu ninajua ya kwamba walitudhulumu ndio waweke serikali ya utapeli, maandamano yataendelea baba. Ukisema left usiangalie ni nani yuko karibu, maanake nitakuwa niko hapo. Kisa na sababu tunataka ukombozi ya watu wetu. Juzi mimi nilishangaa, tumeenda kwa maandamano wabunge wengi, lakini Ruto akaona Kenichonga, akaona Amina Munyazi, akaona Seneta Mazayo. Ndio akaona washika upia wa ndai isionekane ameshika watu wa Kilifi. Na kisa na sababu ni kwa sababu Kilifi ilisimama na wewe to the last man. Na akafikiria kutushika sisi, kutuweka ndani, hivyo ndivyo ambavyo kwamba atatufanya sisi tusiwe wafuasi wako. Lakini Ruto namwambia bado hujafanya lolote. Na kuandamana tutaandamana kwa sababu ni katiba imeturuhusu, na tunajua umuhimu wa chenye tunatafuta. Kilifi will remain for ODM kwa sababu kiongozi anajua watu wa Kilifi wanatafuta nini.